Kemua Nagito, Getagua, Mheshimiwa Dede Nyoro. Haya, Nyari ye! Nyari ya! Adwa Nyari! Murega! Murega rege! UDA! Kazi ni kazi! UDA! UDA! Netuwa kena munu adwa Nyari. Ni uria mwe yu meria, muria igefiyo. Gukaribisa presidenti vitu waga tano. Uria weta guwatea? Eta guwatea? Etago atea nane gwenda mumenye inye muri andu anyere nituriga inye mwena uria wa Muranga nane gwenda ndimurehera report ya Muranga Muranga ithue nitutuite itua na tukauga kura cito ciothe irathie gikavu kimwe na gikavu kiu ni kia William Samoei Ruto hawa gene gwenda juge Kore ya gwitu wana kono tugete ne yaro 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 Kuma MCA gothi ya kinya president kia mane kia UDA kazi ni kazi Na umothe ne gweda kwa ya maodomanini tego konyere Na ne gweda ajuge na ni address sana sana wale watu tumeona kure Nairobi Ati wanasema wanafukuza sisi katika ile chama ya kitambo ilikuwa inajiita ya Jubilee Ni waabia sisi tuliona kitabo Kwa sababu hapa tumerelewa hapa Mount Kenya Sisi ni watu wa kuvuta erio Na vile raisi wetu walishikana na yule mtu wa kitendawili Tulijua hiyo nyumba itasabaratika Na sisi tukatengeneza nyumba mpya Abayo hainyeshi Abayo iko na tiles Kwa hivyo nyinyi munasema munatufukuza chama ya Jubilee Tunastuka tukiuliza tamagani ya Jubilee kwa sababu haiko hai. Na sana sana ningetaka niwaambie wamefanya baya sana. Kwa hiyo sijui NDC ati wanasema wanafukuza watu wa Mount Kenya region kutoka hiyo chama ya Jubilee. Nataka niwape report. Watu wa Mount Kenya region walitoka kitapo sana katika hiyo chama ya Jubilee. Na wakaigia chama ya UDA kazi ni kazi. Na kogu wali ya mara wate ni matu ikatakiyama. Poreni sana. Ithiwe tuomire tene. Tukiukakure ya duwa Mount Kenya mare. Na mea kia maki ya UDA. Kia mura ya wode. Gethie kore kia. Mojo here ikiuga oru. No niye demu wanake. Demu wanake. No niye demu wanawa mau mau. Na niye direguwa ya. Na negweda President Wito demorie na geteo President Wito Nye na onyite regadega sagua Na otweke maodomaria mage mothe Na President otigane na atogoria aito akanitha Wegine wetu tukisimama hapa Na natoa kofia kwa heshima Wegine wetu watukevika hapa Isigekua ni mungu peke yake We had nothing else to rely on other than God. Na kwa hivyo raisi wetu kama mkristo, tafadhali wachana na viongozi wetu wa kanisa. Dio walikobea ICC, wachana nao. Na agerekia, todhikanererie. Nitodhikanererie. Nye damura de mwana wa mau mau. Agu kaitone makirire, magetunyo megoda. Gatiria siya tumire, kana siya tunyire agu kamegoda. Nemo kete na magato ya ido siito siyo de Furiza ya to furiza ganayo Ne agati isiyo Siya tunyire as guka aito megoda Iriari ito Nere yoma togo lagera Tafaga motueku Nema hithete besa Siya padora jawa Kenya President ito da Korea nageteo Netoko ya take tuyo tono nwe president wa Kenya Doga ya tekira gokarevo ya siyasa Tadone togo korea si urieta hoko watagushokia Watueta aduwa Mount Kenya mekora omothe Mugadha president aduwa Mount Kenya timekora Na totieta kendo kia modo
No, tige gutoruma president witu. Ithio tutire mikora. Mikora ni ria ithete besa cia padora na kuria cha. Nitoboe nisitoboe. Wakora ni ware waliiba pesa ya SGR. Bilioni 100. Na wakapeleka eti yako saba yao kule Naivasha. Wakora ni wale waliiba saba ya mababu zetu ya Maumau. Saa hizi wako na saba kubwa kuliko sisi watoto wa Maumau. Wakora ni wale wanatuibia katika furiza. Wakitumia banki yao ya NCBA. Raisi wetu, heshimu wa Kikuyu. Tulikuchagua na heshima sio utumwa. Na ndiye digo ikara rege. Mato tunyire migunda. Digo etekera. Moge koi warumwa. Na moge koi ni mundu wakeo. Nitwe guithaneria. Nitwe mera matige gututhakira. Na tutire mikora. Thengio muno Ngai amurathime. Haya. Makofi ya Ndindi Nyoro. Munataka kusikia kiongozi kutoka Mombasa. Mheshimiwa Mohamed Ali. Harambee. Ona ni demo yekoyo.